Mimi naitwa kupata unataka easy, kupata unataka mbilizi au dembi. Nafikiri Red Pro ni kampuni ambayo iko na inaendelea kufanya kazi vizuri kwa picha. Mimi napenda kuchukua picha nazo as always na ma videos. Naweza iambia baendelee kufanya kazi zikuwe on time, like zikuwe always late. Jijime peka ni like nifanye kitu na kibani pati, I mean, na nikipate haraka, hapana late. My dream is to be rich, make money. Nawaambia watu waendelee kuangalia Red Pro na wakuwe kushika ma video na ma pictures. Yeah.